Mchango mzuri Mheshimiwa Mpina, jiandae Profesa Shukurani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika huu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mwongozo wa bajeti wa mwaka 2024 mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana mawaziri wote wawili kwa hotuba zao nzuri na waziri wa mipango kwa ile kauli mbiu yake kwamba hii mipango inayoanza sasa hivi na itakayokuja baadaye itakuwa na lengo la kuhakikisha kwamba kuna ukuaji wa uchumi jumuishi, lakini kutakuwa na kupunguza umaskini, kuzalisha ajira nyingi, kutengeneza matajiri, lakini vile vile kuongeza mauzo ya nje yaliyoongezwa thamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hii kweli ndio dhamira yetu, basi natubidi tubadilike mno, kwa sababu hayo yote mengi tunayoyafanya ni kinyume chake, kwa sababu hizi item zote nilizozitaja tunafanya kinyume chake na badala ya kufacilitate tunarudisha nyuma. Sasa kama kweli tuna dhamira hiyo, basi inatubidi tubadilike sana kifikra, tubadilike sana kimtizamo na kuweka mikakati madhubuti itakayotuwezesha kufika hapa. Vinginevyo tutaendelea kuwa na kauli nzuri bila matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayasema haya ninajua, kwa mfano hivi sasa katika ulinzi wa ajira na ulinzi wa viwanda hapa nchini hakuna. Viwanda vyetu havina ulinzi, ajira hazina ulinzi, na ndio maana ajira nyingi wanapewa wageni. Makampuni mengi ya kigeni ndio yanapewa kazi na makampuni ya ndani yananyimwa kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo mifano leo TANESCO na LEA wanaagiza vifaa vya umeme kutoka nje ya nchi, licha ya baadhi ya viwanda viko hapa vinavyotengeneza vifaa hivyo vya umeme wanavyovihitaji, lakini vinaagizwa nje ya nchi. Makampuni yanayojenga miradi yetu ya leo yanaagiza vifaa kutoka nje ya nchi na bila hata sababu zote zile za msingi. Lakini hata hivyo tuna kiwanda kikubwa pale, kwa mfano cha Hester Bioscience African Limited, cha uzalishaji mkubwa wa chanjo, lakini bado chanjo nchi hii nyingi kwa sehemu kubwa zinanunua nje ya nchi. Viwanda vya viuatilifu na vyenyewe tunanunua nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yanafanyika, unasema unalinda ajira, unailindaje? Lakini leo hii bado tunatengeneza na kujenga kutumia tehama, mifumo ya tehama ya kutoka nje ya nchi, licha ya uwezo mkubwa tulio nao, mfumo wa ITS, mfumo wa TANESCO unaojengwa, vijana tunao waliobobea vizuri, tuna mkongo wa taifa. Leo unaenda kwa haya mfumo wa tehama kutoka nje ya nchi ili ufanye nini? Mheshimiwa Spika, kwa madhaifu haya hatuwezi kupiga hatua wala hatuwezi kufika malengo tunayotarajia. Lakini upande wa kilimo mbegu kuchelewa, lakini mbegu zenyewe pia ukikuta kwamba mbegu bora za kisasa za mahindi mfuko mmoja unauzwa 22,024, maana yake kilo moja inauzwa 12,000. Kilo moja ya mahindi ya kawaida inauzwa 600. Hao wanaoratibu bei za mbegu wanazitoa wapi hizi bei? Tayari mko wapi? Toski mko wapi? Asa mko wapi? Hizi bei zimeruhusiwaje? Wananchi, mbegu sio gharama pekee katika kilimo. Ukienda hata upande wa mifugo sasa hivi unataka mabadiliko haya, ufikie haya malengo. Wafugaji wanakamatwa ng'ombe mmoja anapigwa faini ya 100,000 isiyokuwemo kwenye sheria. Ng'ombe zinakamatwa kiholela. Tumeshafikisha malalamiko kwa Waziri Mkuu, hakuna hatua inachukuliwa. Sasa utapata unasema unatajirisha watu. Serikali inashiriki kufilisi wananchi, alafu inasema inaenda kutajirisha watu. Na haya mambo tulishalalamikia, unaleta hapa waziri wa maliasili anajibu kwamba nendeni mahakamani. Alafu nasema kwamba unaweza ukatajirisha wananchi wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tuje kwenye swala la ufadhili wa miradi yetu. Tunaifadhilije miradi yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tujiulize, kwa mfano SGR, sababu ya leo hii loti 3 bado kuwa 12% ni nini? Sababu ya loti 4 kuwa 5% mpaka sasa hivi ni nini? Miaka miwili mitatu ya mkataba kwa na 5%, lakini loti 6 yenyewe ni 0.29. Ufadhili wa miradi ukoje? Lakini miradi ya IPC Plus F, jana hapa tumezungumza miradi ya IPC Plus F, leo miezi 6 mkataba umesainiwa, hakuna mjenzi, miradi haijaanza kutekelezwa miezi 6. Tatizo liko wapi? Na tuliambiwa kwamba wakandarasi wana hela. Sasa mliwekaje mkandarasi ambaye hana pesa, na mkatuambia kwamba wao wana pesa watajenga ambao kamilisha miradi? Paka sasa hivi miradi haitekelezwi. Tatizo liko wapi? Taarifa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mpina.